Hello mwalimu. Ndio nimekujia, umewafikisha kwa gate? Umewakujia? Ndio hao nawaleta hadi hapo kwa gate. Na hizi ni nini unafanya? Mwalimu, najua nikikuwa mkubwa ataka kununua gari. Hizi anasema anakuja na nini? Sister. Anakuwa mwalimu. Namba tuletea nini leo? Nimewakujia. Na wewe ni sijui ni mchokozi, ni mkora. Hizi ni nini nabeba beba? Na wewe umetoa wapi? Hii. Hii nilitengeneza tu mambo na CBC hapo. Watu walikuwa wameambiwa watengeneze ndege, lakini juu mimi dream yangu si kuwa pilot, nikatengeneza gari. Wewe uko mtaku hivyo. Mimi? Vile mimi nitaenda kuosha na mom. Umetuletea nini? Nimeletea sweet. Umerudi? Sawa, wewe mwalimu unarudi? Sasa tumepata na sister. Kuna nyingine? Hakuna. Hii ndio kubwa hii. Hebu nipe. Chakula yako. Kila mtu chakula yake. Sasa hata tukifika nyumbani mimi nitaweka chakula ni mingi. Juwezi pia ni yenye ni kubwa mbele yangu. Twende. Lakini mimi niko na gari na wewe hauna. Mimi niko na gari wewe hauna. Mimi nikifika home mimi nitakula chakula yenye ni kubwa. Wewe unasikia? Toka kwa maji, toka kwa maji. Alafu mama amepika nini? Amepika tumepika githeri. Alafu kuna avocado. Kuna avocado? Alafu wale majenzi walianza kuandamana ama. Hiyo maandamano ilikuwa inabamba huko kwa TV. Ile moshi mingi ilikuwa inatoka hapo. Ni kama gari ya moshi. Kwani gari ya moshi inaendanga maandamano? Huyo hata ameuliza 1+1 akashindwa na. Atimizi juu 1+1 nini? 1+1 nafanya kujulikana na yule mtu anakuja namba 1. Mimi nakuja na namba 13 unaniuliza 1+1 aje? Hujui. Sijui aje. Na wewe usiniulize maswali hapa. Shule imeisha. Shule imeisha. Usiniulize maswali hapa wewe. Na kwanza wewe unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa? Mimi nataka kuwa pilot. Pilot. Na wewe? Ati unataka kuwa nini ukikuwa mkubwa? Mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa Baba Njeri. Baba Njeri. Ndio nini sasa? Juu Baba Njeri ni daktari na nikiwa mkubwa nataka kuwa kama yeye. Hapana, mtu anasemanga nikikuwa mkubwa nataka kuwa daktari. Daktari? Daktari. Sasa tunatoa mbajeri hapa kwa nini wanapika chapati? Mimi nataka kuwa ule mtu anapika chapati kwao. Chapati? Sasa unataka kuwa yeye ama mtu wa chapati? Mimi nataka kuwa when I grow up I want to be like Baba Njeri. Hapana. Unajua kama Baba Njeri ndio anapika chapati, sisi tukikanga chapati tunakulanga hiyo chapati na mapua. Hatupikangi. Sisi. Tunapika chapati Christmas peke yake. Hata akiulizwa na teacher anasema hivyo class. Ana teacher nilimwambia me when I grow up my career is to be like Baba Njeri. Lakini mtu anasemanga anataka kuwa daktari. Alafu huyu career yake anasema yani kuwa nini? Mimi nataka kuwa pilot. Wewe unataka kuwa pilot when you grow up? Yeah. Pilot ni dereva tu. So wewe unataka kuwa dereva when you grow up? Nitakupitia huko juu yako. Atakuwa akipitia juu yangu. Mimi nitakuwa nikiweka simu ya mom flight mode. Na hivyo ndio tu nimekuwa pilot. Mimi ndio anasema. Mimi hiyo dream yako sasa hivi niko nayo. Unajua pilot ni nini? Pilot. Pilot si ni dereva tu? Si ni kuendesha ndege. Kuendesha ndege? Mimi nikikula maharagu naendesha. Mimi sitaki kuendesha ndege tena. Si hiyo. Unasikia ni ndege. Na ndege? Airplane. Acha kitu. Mimi ni pilot pia. Na mimi kwa class mimi. Mimi nilipatanga max 200 eh? 200. 200 max. Out of 700. Ya mimi ni msomaji. Mimi sipendi kupata vitu mingi. Juu hata mimi sijui kuandika kwa wingi. Mbona nipate kitu mingi? Hebu kwanza toka kwa matope. Uncle. Nibaya hii pia mimi. Nibaya hii. Nini uncle nibaya hapo? Unamjua? Unamjua? Mama sikujuana. Mama ni chenye nataka kubaiwa. Hapana. Na si umekula? Who is this guy? Mimi nimekula. Mimi nimekula saa ngapi? Si nimekubaiya. Fanya hivi, twende nibaye moja. Anko! Urdi anko mwenye kabisa. Anko nibaye hii. Nataka hii. Anko mzuri. Nibaye hii. Mpe nne, nakulipa baadaye. Alamu tukenanga na Super Metro, na kutangaza stage. Na kwanga ni wewe, wewe unakanga makanga. Makanga ni wazuri, Mungu akubariki sana, na shetani asikuone. Mimi nimebaiwa yangu, sio hujaitisha. Adi? Nilipea hata moja. Amenibaiwa mingi. Sana makanga bila wanga wazuri. Sasa niongeze. Nikuongeza nini? Nafikiria mimi ni mama mwenye anakuongezanga mboga. Mimi sikuongezi kitu. Naenda kuambia mama. Hakuna kitu hiyo. Naenda kuambia mama kwa mama yako peke yako. Hawa ni mabrothers zako. Usikiza pia mimi ningewish sana nikuwe na breed kama hii.
Lakini ule wa kupata nayo kuanguka nayo chini tupate hiyo. Aha. Ndio hakuna. Ndio hakuna. Eh. Sasa unaona vinyo unaniona hivi? Mimi ni manamba. Hiyo namba yako naweza pata. Namba yao? Eh. Ya nini sasa? Si ndio unaorganize nataka bridge kama hizi za brothers zako. Umesema ni brothers zako ama ni watoto yako? Ni watoto yangu. Ni brother yangu na sister yangu. Sasa? Umesema wao ni madada zako? Wote? Ni zangu. Unaona hii simu? Hii simu ni si ya maana kama ina namba yako. So ensure tuweke namba yako hapa alafu tu organize hii maneno, si ndio? Eh, Makanga ni mzuri. Shika suti nyingine tena urudi pale. Oh, unataka kumtumia pesa? Huyu ni mzuri. Makanga anakanga wazuri. Bei tena acha nimpe mwenyewe. Ameokota suti ya chini. Ndio hii shika hii nimekupea yako. Mrudi pale. Mtumie zingine hapo za suti za kesho. Mrudi ndio hii nyingine nampea. Si mnaona hii? Kila mtu yake yake. Makanga ni wazuri. Ashika hii. Na yangu? Na huyu. Shika hii. Msimame pale. Wewe maliza kumtumia pesa ukuje. Iko sawa. Aya, sasa si utatembea na hii kidogo. Lakini wewe ufanya aje wewe yako ndakutumia kwa simu. Hii yanilipa school fees. Namba ndo nilikuwa nataka. Mimi karai ni yangu sasa. Mimi ninaenda kuoga wa kwanza. Kwanza ukupendeka viatu wapi? Niko na viatu kama zangu. Viatu? Ile time tulikuwa nasoma bila kuchora kiatu. Niliekeleanga kiatu hapo juu ya kitabu nikachora kiatu alafu nikawa nikiliacha hapo. Mbona anachapa leo? Ayo anachapa nini? Mbona umeacha viatu shule? Na sasa sirudie viatu shule basi. Mimi siwezi rudi kokote. Atatwe rudi kokote. Tena umefunga shule. Ayo sister, hata tuwe sister tuende home. Mama na viatu hizo ni mambo na njia. Alikutumia? Tuonane. Conduction ni watu wazuri. Eh, ana tisi nilisema good conductor of it. Juu nimekupea sweet, lazima pia wewe utanipea kitu yako moja. Nakupea nini? A colors, unanipea colors moja. Si nimekupea sweet? Kila mtu alibawa zake na kila mtu alibawa. Sisi angalia huyu nimempea sweet alafu hata kunipea kitu chake moja. Na mama alikuwa na zake. Kila mtu kala zake. Ati? Si yangu ilipotea, yangu iliibiwa. Na si pia wewe. Anakuwa careless. Si pia wewe. Hata hajaelewa careless ni nini. Ati nini? Si mama na nini ama nini? Lazima mnini atuwezi ishi. Mtu akiibiwa anaiba. Nimeukatia switch yangu yenye nimenunulia na conductor, itabidi nienda kunigawia chakula yako. Sasa juu umenikatia switch. Mbona unapiga kelele sasa? Sio mama na kunyamaza hapa nini? Simeukatia switch. Simwache biashara. Lazima ulipanishe hiyo. Hapana. Hapana. Wewe nikukula tu na hata hutaki kukula. Ama uende unitetee mama asiniambie nioge. Enda nitetee mama asiniambie nioge. Na vinyo kwa mchafu. Sawa. Na love sufuria ugali ni yangu. Sawa. Sufuria ugali ni yangu. Sawa. Na pia ya mchele ni yangu. Na ya uji. Na pia ya uji. Yeah.